Stanley the Prince, twende kazi. Rais William Ruto ameondoka nchini kwa ziara ya kwanza rasmi tangu achukue mamlaka. Ataelekea Uingereza na Marekani. Uingereza atahudhuria mazishi ya marehemu Malkia wa pili kabla ya kuondoka kuelekea Marekani kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa. Tupia maoni yako kwenye comment section na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.